Leo ni siku njema ambaye Mungu, na nataka leo kuongea kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu. I want to speak about the Holy Spirit. Mara nyingi unaweza kakuwa wewe ni Mkristo, lakini hujajua kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu. Hujajua kuhusu vile Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia. Hujajua ana play nafasi gani kwako kama Mkristo wa leo. Na Mkristo ambaye ana Roho Mtakatifu, inakuwa vigumu kuoperate na kutembea na kusikia Mungu. Nataka tukatafakari kwanza, tukaweze kufahamu Yesu Kristo aliongea nini kuhusu Roho Mtakatifu. What did Jesus say about the Holy Spirit? Na baadaye nitaweza kuja mahali hapa tena nitakuombea. Na wewe uko mahali hapo hujai kujazwa na Roho Mtakatifu, nitakuombea. Utaweza kujazwa na Roho Mtakatifu, utaweza kunena na lugha mpya, utaweza kutabiri, utaweza kusikia Mungu, utaweza kusikia vile Roho wa Mungu anasema, utaweza kuweza kujua pia kutembea na huyo Roho wa Mungu. Yesu alisema nini kuhusu Roho Mtakatifu? Tukisoma katika kitabu cha John chapter number 14 verse number 16, Yesu alisema hivi: "And I'll pray the Father, and he will give you another comforter, that he may abide with you forever." Verse number 17, "Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but you know him, for he dwelleth with you, and shall be with you." Haya ni maandiko ambayo tunasoma katika kitabu cha John. Na Yesu mwenyewe alikuwa anaambia wanafunzi wake, wakati ilifika ni wakati wake wa kufa pale msalabani, na ili aweze akapanda kule mbinguni katika mkono wa Bwana. Na akawaambia kwamba sitawaacha kama mayatima. Sitawaacha kama watu ambao hawana mtu wa kuwasaidia. Lakini nitawaachia Roho. Nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atakuja kuwasaidia. Na huyu Roho atakuja aendelee kuwafundisha zaidi kunihusu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anakusaidia kumjua Yesu zaidi. Anakusaidia kujua mambo ya rohoni zaidi. Anakusaidia kujua mambo ya Mungu zaidi. Vile unavyo shirikiana na Roho Mtakatifu, ndivyo anakufichulia zaidi siri za mbinguni, anakufichulia mambo ya kiroho na mambo mengine ambayo unahitaji kujua kama Mkristo. Yesu akasema pia katika ukisoma kitabu cha Luka ine mstari wa kwanza, "And Jesus, being full of the Holy Ghost, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness." Hata Yesu mwenyewe alikuwa anaoperate na Roho Mtakatifu. Nikasema ya kwamba the Holy Spirit is the spiritual representation of God in a personal way. Ama ni Mungu Baba ameamua kushirikiana ndani yetu, kushirikiana na sisi kwa njia ya Roho yake. Na hii Roho ndiye aligawia mwanawe Yesu Kristo ili akakuja akatusaidia. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Luke chapter number 11 verse number 13, inatuambia, "If then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask him?" Yesu akawaambia, kama watu walio wabaya, ukisoma hapo juu, Yesu Kristo alikuwa anaongea, anawaambia kwamba mtoto akiomba mkate hawezi patiwa jiwe, akiomba samaki hawezi patiwa nyoka. Je, kama watu walio wabaya hawezi wakawapatia watoto wao vitu vibaya, na Baba wa mbinguni atawapatia Roho kiasi gani wale watu ambao wanamuomba? Kwa hivyo Roho Mtakatifu ameachiliwa kwetu, kwa wale ambao wanaomba kwa Baba katika jina la Yesu. Tunahitaji huyu Roho ili tuweze tukatembea na Mungu.
kama watu walio wabaya wanajua kuwapatia watoto wao vitu vizuri. Vitu vizuri ni nini? Leo hii baba wa kidunia, kitu chochote ambacho anaombwa na mtoto wake anampatia. Akiombwa mkate anapatiana. Akiombwa pesa anapatiana, anapatiana pocket money, anapatiana matumizi moja ya njia moja ama nyingine na hakatai. Basi Biblia inasema kama watu walio wabaya wanajua kuwapatia watoto wao vitu vizuri wakiomba, na wewe ukiomba baba wa mbinguni, Roho atakupatia kiasi gani? Wewe ni kwetu tumeachiliwa. Hiyo imeambiwa kwetu sisi tukiomba tutaweza kupokea kiwango cha Roho. Pengine umekaa katika kanisa mahali ambapo hujasikia mambo ya kiroho. Sisemi ya kwamba kanisa ambalo umekuwa ni mbaya, lakini unahitaji ujue mambo ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Ndio tunajua ya kwamba kuna God the Father, the Son and the Holy Spirit. Now I want you to reflect on the Holy Spirit, ambaye Yesu alisema ya kwamba ndio ninaenda kule mbinguni lakini nitawaachia Roho. Na watu wengi wajataka kufuatilia wajue huyu Roho ambaye Yesu alisema anaacha, anakuja kusaidia Mkristo kwa njia gani? Anakuja kusaidia mtu ambaye anaamini Kristo kwa njia gani? Na njia moja ambayo unaweza ukapokea Roho Mtakatifu ndani yako inaanzianga na pale umeokoka. Umekubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako. Alafu baada ya kuokoka sasa unaingia hatua ya kutafuta Roho ili akusaidie. Na njia moja unaweza ukapokea Roho Mtakatifu katika maisha yako ni kuwekelewa mikono na mtu ambaye amejazwa na Roho. Wapendwa, tunajuanga mtu amejazwa na Roho kama anaweza akaachilia karama za Roho Mtakatifu zikafanya kazi. Ukisoma kitabu cha 1 Corinthians chapter number 12 pale 4 mpaka mstari wa 8 9 utaweza kuelewa vipawa za Roho Mtakatifu vile zinakuanga. Utaelewa kuna the gift of speaking in tongues, the gift of tongues interpretation, the gift of prophecy, the gift of word of knowledge, the gift of faith, the gift of miracles, the gift of discernment, the gift of wisdom, word of knowledge. Na tunajuanga mtu amejazwa na Roho kama unaweza ukanena kwa lugha. Tongues ni lugha ya mbinguni ambayo imepatianwa ili uweze ukacommunicate na Mungu, na ili uweze ukaweza kuwakilisha kupeleka maombi yako pale kwa Baba, ili uweze na ni channel moja ya kupeleka maombi kule mbinguni. Sio zinasema ukiomba kama uneni na lugha maombi yako yafiki, hapana, lakini ninasema ya kwamba mtu ambaye ananena na lugha ni lugha ya mbinguni ambayo inakusaidia kufikisha maombi yako kwa haraka pale mbinguni na ukasikika. Kama unajuana, umejua kukaa vizuri na Mungu, unaelewa haya mambo ninasema. Kwa hivyo nimesema njia moja ya kupokea vipawa za Roho Mtakatifu ama kumpokea Roho ndani yako ili aweze akafichua zile vipawa zingine zaidi unayofaa kupokea, nimesema ni kuwekelewa mikono na mtu aliyejazwa Roho. Huyo mtu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu akuwekelee mikono, na wewe utajazwa. Ukisoma kitabu cha Acts of Apostles chapter number 19 verse number 2, Biblia inasema ya kwamba He said unto them, Have you received the Holy Ghost since you believed? Je, mumepokea Roho Mtakatifu wakati muliamini? And they said unto him, We have not so much as heard whether there is any Holy Ghost. Verse number 6. And when Paul had laid his hands upon them, the Holy Ghost came on them, and they spoke with new tongues and prophesied. Hawa watu, Paulo wamepata wamehubiriwa. Na vile wamehubiriwa, wajaambiwa kama kuna Roho. Waliamini tu, wakapokea wokovu. Na unajua wokovu ya kawaida ni wokovu ambayo hujapokea Roho. Ndiyo wewe ni Mkristo lakini bando haujapata hiyo channel ya kutembea na Roho. Akawauliza, wakati mliokoka mlipokea Roho? Na mimi swali nakuuliza siku ya leo, wakati wewe umeokoka ulipokea Roho? Did you receive the Spirit? Did you receive the gift of speaking in tongues?
Did you receive any gift of the Holy Spirit? Roho. Ulisikia sauti ya Roho. Na wakati Paulo amewaekelea mkono kwa sababu alikuwa amejazwa, wakapokea. Acts 19 verse number 6. When Paul laid his hands upon them, the Holy Ghost came on them and they spoke with tongues and prophesied. Wakati Paulo aliwaekelea tu mikono, walijazwa na Roho na wakaanzia kutabiri. Kwa hivyo ukijazwa na Roho unaweza ukanena na lugha na pia unaweza ukatabiri. Haleluya. Hizi ni karama ambazo zimepatiana kwa kila Mkristo. Ujazwe na Roho na uanzie kutabiri. Hakuna mtu ambaye amezuiliwa kutabiri kwa sababu Roho amepatiana kwa kila mtu. Kumbuka nilikusomea pale mbele katika kitabu cha Luke chapter number 11 verse number 13. Inasema kama watu walio wabaya wanajua kuwapatia watoto wao vitu vizuri, na nje Baba wetu wa mbinguni atatupatia Roho kiasi gani wale watu ambao wanamtisha? Haleluya. Kwa hivyo the more unaekelewa mikono na mtu amejazwa na Roho, the more vipawa za Roho zinaingia ndani yako. Unapokea ile impartition ya kujazwa na Roho. Unakaba kutaba kayande reboza. Rima katala bagadini boboza katala badirata. Ini kabadeka boza katala bagadia. Yani ile impartition inaingia ndani yako. Unajazwa na Roho na unaanzia kutabiri. Haleluya. I'm challenging you people of God. Wakati umefika ujazwe na Roho, uanzie kunena na lugha na uanzie kutabiri katika jina la Yesu Kristo. Tunahitaji mtu ambaye ako tayari, tumwekelee mikono ajazwe na Roho, anzie kunena na lugha na anzie kutabiri. Na leo kama uko tayari, nikimaliza hiki kipindi, ninaekelea tu mkono una connect hapo kwa screen. Unajazwa na Roho na unaanzia kutabiri katika jina la Yesu. Ukisoma njia nyingine ambayo unaweza ukajazwa na Roho ukapokea karama za rohoni ni claiming the promises of God about the Holy Spirit. Mungu alisema nini? Ingia katika Biblia. Ujue Mungu alisema nini kuhusu Roho Mtakatifu ama kuhusu kujazwa na Roho. Na ukisoma kitabu cha Joel chapter number 2 verse number 28, Biblia inasema, "It shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all the flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions." Hii ni prophecy ambayo iliachiliwa na prophet Joel. Joel 2 verse number 28. "It shall come that at that time I will release my spirit upon all the flesh." Watu wote wenye mwili nitaachilia Roho juu yao. Na wataanzia kutabiri, na wataanzia kuona mambo ya rohoni. Na wakati Roho inaachiliwa, "Your sons and your daughters shall prophesy. Old men shall dream dreams, and young men shall see visions." Kwa hivyo watu wajazwe na Roho na waanzie kutabiri. Hiyo ni prophecy. Claim that prophecy. Ambia, "Bwana, siku ya leo imeandikwa katika kitabu cha Joel chapter number 2 verse number 28 ya kwamba kuna wakati utafika na Roho atakuja na watu watajazwa, na mimi niko hapa, niko leo, ninataka kujazwa. Nataka kujazwa na huyu Roho. Nataka huyu Roho anitawale. I want this spirit." Rikabakande bozakaba ya ndili bada. Nataka nikajazwe na huyu Roho niweze nikatabiri, niweze nikanena na lugha, niweze nikajua mambo zaidi ya rohoni. Haleluya. Sio mtu mwingine, ni wewe. Are you ready to claim this prophecy? Are you ready to receive this gift? Haleluya. Naongea na wewe. Uko tayari kupokea huyu Roho akakusaidia kwa njia moja ama nyingine? Unataka kunena na lugha? Kitu kingine ambacho ninataka wewe mwenyewe ukiwa hapo ukaelewe. Ukitaka kujazwa na Roho Mtakatifu, akuwe sehemu moja
ya kutembea na wewe. Hallelujah. You need this spirit. Ni kuweza kuimba nyimbo za roho. Nyimbo ambazo ziko na roho. Kama unataka kujazwa na roho, jifunze kuimba nyimbo ambazo ziko na roho. Wapendwa, kuna nyimbo ambazo ziko na roho. Nyimbo ambazo zinaongea kuhusu Roho Mtakatifu. Songs that speak about the Holy Spirit. Kama there is power in the Spirit of God. Sing about the Spirit. Holy Spirit, come and live. Holy Spirit, reign. I welcome him to come and reign. Tawala, rule, tawala. Walika, utawale. Imba nyimbo ambazo zinatukuza roho. Nyimbo ambazo zinavutia roho wa Mungu karibu na wewe. Hallelujah. Nyimbo ambazo roho akisikia anavutiwa nazo. Sikiza muziki ambao umeimbwa mambo ya roho zaidi. Kusikiza kuhusu Roho Mtakatifu. Hearing about the Holy Spirit. The more unasikiza zaidi kuhusu Roho Mtakatifu, the more anakuja kwako. Ukisoma kitabu cha Acts of Apostles chapter number 10 verse number 44. Peter the Apostle alikuwa anaongea mambo ya Roho Mtakatifu. And while Peter, ukisoma Acts 10 verse number 38 inasema, how God anointed Jesus of Nazareth that he, with the Holy Spirit and power that he went about doing good. Verse number 44 Biblia inasema, while Peter spoke these words, the Holy Ghost fell on all which heard the word. While Peter was speaking the words, maneno ya Roho Mtakatifu, the Holy Ghost fell on them which heard the word. Akakuja akajaza watu wote ambao walisikiza lile neno. Kwa hivyo ukisikiza zaidi injili ya mambo ya Roho Mtakatifu, hivyo ndivyo roho naye anakuja zaidi, anapendezwa na wewe. 2 Corinthians 3:17. Now the Lord is that Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Spirit of God does deliver us. The more unasikiza zaidi na kusoma zaidi maandiko ambayo yanaongea kuhusu roho, na unamuelewa na hiyo ufunuo inaingia ndani yako, ndivyo roho anakaribia kwako. Ukisoma, nimekuambia kwamba roho wa Mungu anatusaidia katika deliverance. Ukisoma Matthew 12 verse number 28. But if I cast out devils by the Spirit of God, then the kingdom of God has come unto you. Spirit of God has come unto you. Kama basi ninatoa mapepo kwa roho wa Mungu, basi jua ya kwamba ufalme wa mbinguni umekuja kwenu. Kama ninatoa mapepo kupitia roho wa Bwana, basi jua ufalme wa mbinguni umekuja kwenu. Mahali ambapo kuna deliverance, nilisema deliverance ni kutoa zile roho mbaya zimeingia ndani ya watu. The Holy Spirit of God comes to remove evil spirits. Kwa hivyo mahali roho anakuja, roho mbaya huwa zinaondoka. Roho wa Mungu akiingia, roho mbaya huwa zinaondoka. Ukisoma katika kitabu cha John chapter number 4 verse number 24, Biblia inasema, God is a spirit, and they that worship him must worship him in truth and in spirit. Mungu ni roho. Na wale watu ambao wanamuomba, wanafaa wamuombe katika roho na katika kweli. Na ukisoma Luke chapter number 4 verse number 18, Luke 4:18, the Spirit of the Lord is upon me, because he has anointed me to preach the good news to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captive, recovery of sight to the blind, to set the at liberty them that are bruised. Roho akikuja ndani ya mtu,
huwa anamletea mafuta ya kuhubiria wale watu ambao wamefungwa kufunguliwa kwao. Wale watu ambao ni mateka, roho akiingia ndani ya mtu anakuhubiria, unaenda kuwahubiria habari ya deliverance, ya kuwafungua, ya kuwatoa katika ile matatizo ambayo wameingishwa na mashetani. Haleluya. Ukisoma katika hapo mbele, Biblia inasema ya kwamba to preach deliverance to the captives. Kuanzia leo ukijazwa na roho, nataka uanzie kufanya kazi, aidha kwa maombi ama katika njia moja ambayo unaundumu katika kanisa lako ama madhabahu ya kwako. Uanzie kufanya deliverance. Uanzie kufanya mambo ya ukombozi, uanzie kutoa watu mapepo, uanzie kuponya watu, uanzie kuganga mioyo iliyovunjika, kwa sababu roho yuko ndani yako. You have been filled with the Spirit of God. God is a spirit. Mungu ni roho. Na wale watu ambao wanataka kumwabudu wanahitaji wamwabudu katika roho na katika kweli. Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Ndiye hata alimfufua Yesu siku ya tatu. The Spirit of God raised Jesus from the dead. If you read Romans chapter number 8 verse number 11, but if the Spirit of him that raised Jesus from the dead dwell in you, he that raised up Christ from the dead shall also quicken your mortal bodies by his Spirit that dwell in you. Roho ndiye alifufua Yesu siku ya tatu. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama kuna kitu ambacho kimekufa kwa maisha yako, leo hii ninapoachilia Roho Mtakatifu kwa maisha yako, kile ambacho kimekufa kwa maisha yako kinakwenda kufufuka. Unakwenda kupata ufufuo usio wa kawaida, revival isiyo ya kawaida. Ninanena leo, kama ndoa yako imekufa, Mungu akalete uhai. Kama biashara yako imekufa, Mungu akalete uhai kwa nguvu za Roho Mtakatifu. The Spirit of God raised Jesus from the dead. Roho Mtakatifu huwa anatuelekeza kufanya mambo ya roho. Ukisoma Romans chapter number 8 verse number 14, Biblia inasema ya kwamba for as many as are led by the Holy Spirit of God, they are the sons of God. Wengi walioongozwa na roho wa Mungu walikufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo the more unaongozwa na roho, the more unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Nimesema katika kitabu cha Romans chapter number 8 verse number 26 ya kwamba Roho Mtakatifu huwa anatusaidia katika udhaifu wetu wa maombi. Wakati mwingine hatujui tunafaa tuombe namna gani. Lakini roho, ukiwa umejazwa na roho, unaweza ukaomba na hata ukaomba kulingana na vile Mungu anataka uombe. You are praying in line with the word of God. Romans 8 verse number 26. Likewise, the Spirit also helps us in our infirmities, for we know not what we should pray for as we ought, but the Spirit itself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered. Wakati mwingine, Romans 8:26, wakati mwingine hatujuangi kuomba, hatujui kuingia katika prayer. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu, anatusaidia kuomba katika lugha ambayo hatuwezi kukaielewa wakati mwingine. Na ndivyo ninasemanga kuna aina za lugha. We have tongues that require interpretation, ambazo zikinenwa zinahitaji zitafsiriwe. Kuna tongues of prophecy. Tongues zikinenwa zinaachilia unabii. Na kuna tongues that are assigned to unbeliever. Mtu ambaye hajaokoka ama hajaamini akisikiza zile ndimi, ziko na ushawishi wa kumvutia kujua Kristo. Ukisoma katika kitabu cha Romans 8:26 utaelewa ninasema nini. Wakati mwingine hatujuangi mambo ya kuomba, lakini Roho anatusaidia tunaomba. Tongues, nimesema kimbere hapo ya kwamba enable you to speak to God directly. Ukisoma 1 Corinthians chapter number 14 verse number 2, Biblia inasema ya kwamba for he that speaketh in a known tongue speaketh not unto men but unto God, for no man understandeth him, howbeit in the Spirit he speaketh mysteries. Yule mtu ambaye anaongea na roho, wakati mwingine hakuna mtu anamuelewa, lakini Mungu peke yake anamuelewa.
Ninaongea na mtu ambaye anataka kupeleka maombi yake kwa Mungu. Ninaongea na mtu ambaye anataka kuongea na Mungu. Wakati mwingine unaweza kukua na maombi ambayo unataka kuyaomba na mtaki wengine wakajue ni nini ambacho unakiomba pale. Lakini ukiomba haya maombi ukiwa ndani ya roho, Mungu atakuelewa na atakujibu. Ni wakati wa kujazwa na Roho Mtakatifu. It is time to be filled with the Spirit of God. Ukisoma hapo juu, Biblia inasema hivi. 1 Corinthians 14 verse number 14. For I pray in a known tongue, my spirit prays, but by understanding is unfruitful. Wakati mwingine ukinena na lugha, roho yako ndio inaomba na akili yako haiombi. Kwa hivyo hata wale watu ambao wana sayansi ambao wamefanya utafiti wa kunena na lugha, ukifanyiwa scan, CT scan ifanywe hapa kwa forehead hapa kwa frontal lobe, kuna sehemu ya akili hapa ambayo inaitangwa frontal lobe, ndio ina control speech. Ukifanyiwa scan kama unaongea kama vile ninanena saa hii kwa lugha ya kawaida, hii sehemu ya brain ya frontal lobe inaendelea kufanya hivi. Lakini ukifanyiwa scan kama unanena na lugha, hii sehemu ya akili ya frontal lobe imenyamaza. Inamaanisha nini? Wewe ndio ufanye utafiti. Kuna watu ambao walitaka kujua zaidi hii lugha ya mbinguni kweli inatoka kwa roho ama inatoka kwa akili. Wakafanyia scan mtu akinena na lugha, na wakafanya scan the same person kama aneni na lugha. Nimesema ile scan ya frontal lobe, this part of the front part of the brain and ina control speech. We have various parts of the brain, the frontal lobe, the temporal lobe, the middle lobe. Sasa ukifanyiwa scan kama unanena na lugha, hii sehemu ya mbele ya akili haifanyi kazi, imenyamaza kwa sababu si brain inafanya kazi. Haleluya. Hiyo nimekujulisha kama ujui jua. Haleluya. Second Corinthians 3:17 imesema, the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is liberty. Kabla sijakuja kukuombea ujazwe na roho, nataka ujue ni kwa nini watu huwa wajazwi na roho. Kwa nini unaweza kukua uko kanisani na ujazwa na roho? Nimeanzia kukuambia pale, kitu ya kwanza inaweza kukua ujazwa na roho kwa sababu hujajua roho ni nani. Lakini leo nimekujulisha, at least umeweza ukaelewa katika percentage, kuna kakitu umeweza ukashikanisha tu, at least Roho Mtakatifu ni nani na kwa nini unamhitaji kama Mkristo. Kwa hivyo wale watu ambao hawajajazwa ni wale hawajui roho ni nani na hawajui anaoperate kiasi gani. Watu huwa wajazwi na roho kwa sababu they talk evil of the spirit filled person. Kama umeongea ubaya wa mtu ambaye amejazwa na roho, basi inakuwa vigumu wewe ukitamani kujazwa na roho kujazwa. Pengine imekuwa ni miaka, unajua roho asahau. And it was there from the beginning. Ukisoma Genesis chapter number 1 inasema, in the spirit, in the beginning there was the word, and the word was with God, and the spirit of God was moving over the waters. Alikuwa hapo. He was part of creation. Kwa hivyo anytime unaongea ubaya wa mtu amejazwa na roho ama unaongea, ni ndio nikasema ya kwamba hata kama ujui mambo ya kunena na lugha, ya kunena na tongues, kurikaba kanta laba kande boziki liba kande ba, pengine umeona kuna mambo yamefanywa na ukombozi umefanyikana na ni roho amefanya na wewe umepinga, kuna unabii imeachiliwa, yameachiliwa na wewe umeyapinga, umesema hapana. Ndio mimi ninasema ya kwamba mambo ya roho kama unajui achana nayo, kwa sababu ile siku wewe utayatamani atakuja kukupinga. Kwa hivyo kama ushaiongea ubaya wa mtu aliyejazwa na roho, enda utubu na urekebishe hiyo kitu, na roho atakuja kwako ukimuita ama nikikuombea saa hii. Ninapoendelea katika haya mafundisho, kama uliongea ubaya wa mtu amejazwa na roho, basi anzia kuongea uzuri wa roho na utubu hiyo dhambi, badilika. Na Kristo ataweza atakusamea na atakujaza. Pia inaweza kakuwa
haujajazwa na roho kwa sababu of unforgiveness. Unforgiveness, kutosamea. Kama wewe katika maisha yako haujasamea, haujasamea, kuna watu umebeba ndani ya roho yako, walikukosea kwa njia moja ama nyingine, na leo hii wewe ni Mkristo umeokoka, lakini kuna unforgiveness. Either they assaulted you, waliongea mabaya yako, walikutenda mabaya, lakini umewabeba ndani ya roho yako. Inakuwa vigumu kwa roho kujaza unforgiveness, ambayo tunaitanga bitterness. Ikiwa ndani ya mtu, inaweza ikazuia roho kukujaza. Naongea kuhusu mambo ya kujazwa na roho. Kwa nini watu wajazwi kanisani? Tunawafanyia ibada za Holy Spirit, hawajazwi. Tunawekelea mikono wajazwe, hawajazwi. Nimesema kuhusu unforgiveness. Number 3. Watu hawajazwi kwa sababu ya kufanya mambo ambayo ni abomination. Abomination ni mambo ambayo ni chukizo, ni zaidi ya dhambi. Ukisoma kitabu cha Proverbs chapter number 6 verse number 16, itakuelezea abomination ni nini. There are 6 sticks, that's the rod 8. Here, 7 of them are abomination. A proud rook, a lying tongue, hands that shed innocent blood, heart that devised wicked imagination, feet that deceived in learning to mischief, false witness that speaketh lies, and the he that soweth discord among brethren. Umesikia hayo mambo? Endo usome Proverbs 6:16. Utaelewa what is abomination na nini ambacho Mungu anakichukia. Wengine wametoa mimba, wengine wameua, wengine wametoa ushahidi wa uongo, wengine wako na kiburi, wengine wametunga uovu, miguu ambayo ukimbia kutenda uovu, wale ambao upanda chuki katikati ya wanaopendana ama mandugu, discord, those that sow discord among brethren. Kama wewe unajua kwa familia yenu umefanya watu wakakosana na ni wewe umefanya, basi itakuwa vigumu kujazwa na roho. Enda ubadilike, utubu hayo mambo na urekebishe, na utaweza kujazwa na roho. Then kuna watu ambao hawajazwi na roho kwa sababu wajakutana na mtumishi wa Mungu aliyejazwa na roho awaachilie. Roho inaachiliwa kwa watu. Roho huwa inaachiliwa kwa watu. Pengine wengine walipatana na wrong doctrine. Unaweza kakua ule mtu ambaye ulipata akiongea mambo ya roho, ilikuwa ni wrong doctrine against the Holy Spirit. Pengine ni wrong experience. Pengine uliona mtu amejazwa na roho, akaanzia kutabiri, akaanzia kulia, akaanzia kugaragara. Sasa ukasema hii sasa kama ni roho, tutaipokea kiasi gani? Kwa hivyo, kama umepata wrong doctrine about the Holy Spirit, wakati umefika upate the right doctrine about the Holy Spirit, ili uweze ukajazwa na Mungu aweze akakusaidia katika jina la Yesu Kristo ujazwe. Niliongea kuhusu blasphemy, evil talk against the Holy Spirit and against a filled person. Kitu ingine ambayo inaweza ikafanya ukose kupokea roho ni suspicion ama wrong motive of receiving the Holy Spirit. Wengine wanataka kujazwa na roho ili uende ukatishe watu ama uende ukafanye kitu ambacho ni cha kiburi. Hiyo ndio nasema wrong motive. Ingine ni experience, negative experience with those people that were filled by the Holy Spirit. Unapata kuona kuna watu ambao walipitishiwa mangumu na watu ambao walikuwa wamejazwa na roho. Pengine mtu alikuwa amejazwa na roho na alikutenda mabaya, ukashangaa kwani huyu mtu amejazwa na roho mtakatifu wa aina gani akanifanyia mabaya. Lakini kumbuka huyu mtu hata kama ako na roho, kuna sehemu ya mwili iko ndani yake, na kama si muombaji na hajaweza kujitakasa na kukaa na Mungu, umwili unaweza ukamuingia. Kwa hivyo ondoa yale mambo ili uweze ukapokea roho, angalau ukakue ni mtu amebadilika,
ambaye anaoperate na roho. Learn from the mistakes of others. Sijui kama unanielewa. Lakini kama umepitishiwa mabaya na mtu aliyojazwa na roho, hiyo kitu iondoe ndani ya roho yako, sababu inaweza ikakuzuia wewe kuaccess roho. Katika jina la Yesu Kristo. Na najua Mungu ataweza kubariki ukifuatilia yale mafundisho ambayo nimesema. In the name of Jesus. Nimesema kuna karama nyingi za Roho Mtakatifu, sio peke yake kunena na lugha, ni 9. Kuna watu ambao wanajazwa na lugha waende wakatabiri, wakuwe manabii. Wengine wanajazwa na lugha wakafanya miujiza. Kusoma 1 Corinthians chapter number 12 verse number 4 to 8 9, hapo utasoma utaelewa hiyo yote. Wengine wanajazwa na roho wakaweze kutambua roho mbaya na roho nzuri ni gani. Nataka sasa ni kuombea ujazwe na Roho Mtakatifu, wewe ambaye hujajazwa, wewe ambaye hujainena na lugha, wewe ambaye hujaiongereshwa na roho, wewe ambaye hujaitabiri. Nataka leo ni kuombea katika jina la Yesu Kristo. Na kabla sija kuombea, nataka utubu dhambi zako. Sema: Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu. Futa jina langu kwa dhambi na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Wacha niweze nikakuombea na Roho Mtakatifu ataweza atakusaidia. Rikaba kutubu za balalani kaba ya ndereboza. Rikiba shakala baba bozia talaba kandewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaombea huyu mtazamaji katika hiki kipindi amesikiza mambo ya Roho Mtakatifu, na ninamuombea sasa nimemfundisha jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ninaomba katika hiki chombo ambacho ninapeleka hii habari njema, ya kwamba akaanzie kutakasika na kujazwa na roho. Ninaachilia Roho Mtakatifu akakujilie sasa. Roho Mtakatifu akakujilie sasa. Like the day of Pentecost, let the power of the Holy Spirit come like a mighty rushing wind. Kaanzie kujazwa na roho sasa. Anzia kupokea nguvu za roho. Anzia kupokea kujazwa na roho. Achilia roho yako. Inua tu mikono yako usarende mbele za Bwana. Katika hii anga ninapokuhubiria haya mahubiri, roho ingie ndani yako akakujaze. Begin to receive the power of the Holy Spirit. Funguliwa sasa upokee roho. Anzia kujazwa sasa katika jina la Yesu. Ninaachilia kujazwa. Ninaachilia kujazwa. Anzia kupokea lugha mpya. Anzia kupokea lugha ya maombi. Anzia kupokea roho ya unabii. Anzia kupokea roho ya discernment. Anzia kupokea roho ya wisdom. Anzia kupokea roho ya wand of knowledge. Anzia kupokea the gift of miracles, the gift of healing. In the name of Jesus, the gift of interpretation of tongues. Anzia kupokea sasa. Riki bakuto buzala bakande babushanda bakande babuzikili bakande de babuzaya. Neno la Bwana limesema ya kwamba kama wale watu walio wabaya wanajua kuwapa wanao vitu vizuri, nje tukiomba Baba wa mbinguni roho atatupatia kiasi gani? Ninaachilia roho wa Mungu akaingia ndani yako sasa. Anzia kujazo, anzia kujazo, anzia kujazo, anzia kujazo, anzia kujazo, anzia kuitisha roho, anzia kuitisha roho. Sema: Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze. I need your power. I need you likabande bozae. Nataka unijaze sasa. Nataka unijaze sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Receive the power. Rikabakande boshia balani ni kababodi ribila zante liba. Roho Mungu aingie kutoka kwa tumbo yako. Out of the berries there shall flow rivers of living water. Roho anzie kuingia. Anzie kuingia. Anzie kuingia. Anzie kuingia ndani yako. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Raka baba buzia talaba baliriki babu shanda babu lilikente liba. Ria baba babu siki tiliki liba. Ninafungulisha huyu munabii. Ninafungulisha huyu apostle. Nafungulisha huyu pastor. Nafungulisha huyu evangelist. Nafungulisha huyu teacher of the word of God. Ninafungulisha watu wa Mungu sasa. Ninafungulisha watu wenye maono. Ninafungulisha watu wenye vipawa. Ninafungulisha watu wakabebe nguvu za Mungu. Reba boko taba yandiri kadiba ushia rabanini kitiri babuzia. Nafungulisha watu ambao watatumika katika kizazi cha sasa kubeba nguvu za Mungu.
Rikabania boshaba la deki babushi didi matanta la baki di bozaka tala bagina bozaya. Lekaba katoko ziki bakanta la bagadi muzaka la ba. Wale ambao wamefungwa, ninaachilia roho wa Mungu akawafungue sasa, deliverance ikatembee sasa. Watu waanzie kufunguliwa. Watu ambao wamefungwa na mapepo wafunguliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, waliofungwa na manjini wafunguliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, waliofungwa na laana zikatike sasa katika jina la Yesu Kristu. Roho wa Mungu atembee, avunje funje hizo nira zote zivunjike katika jina la Yesu. Kuanzia sasa uko huru. Na Roho wa Mungu akujirie zaidi, akujirie zaidi, akujirie zaidi. Anzia kulewa na Roho wa Mungu. Rakaba siki babotala bakiliboshi andalaba. Leba bababu siki ririri kantalaba. Be filled now. Receive the overflow of power. Receive the overflow of power. Pekea mkono wangu na kuwekelea mkono mahali popote ulipopokea Roho. Chazo na nguvu za Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini. Mungu akubariki na kutende mema. Wale ambao write to me in my email apostlemartinmutwiri@yahoo.com. Let me know your experience in this sermon. How the Spirit of God has come to you. Pia ukiwa na maswali zaidi, unaweza ukaingia hapo. Ukaniongeresha. Nenda kujibu na nenda kusaidia. Na Roho wa Bwana ataweza kukujaza. Pia kama uko na swali lolote ungelitaka nikujibu, nitakujibu in the name of Jesus. God bless you. Bye bye. I love you in Jesus' name. Amen.